Asante. Leo nataka niongee na mama kiongozi moja wa Malindi anaitwa Aisha Jumwa. Now I heard you in a video ukiongea mambo ya government appointment and you're bringing divisive politics hapa tena mambo ya ukabila. I want to tell you mama, hii mambo ya kuleta ukabila katika, you want to politicize everything the government is doing. Hiyo tabia ni mbaya sana na mimi kama kiongozi wa vijana Kenya hii nimekataa. You cannot talk of your tribe or your community being ignored. Ilhali kulikuwa na nafasi mbili peke yake ya kubadilishwa ama kupeanwa. The other issue, umekuwa na tumekusikia sana mara mingi, ukimtusi kiongozi wetu Raila Amolo Odinga na ukimtusi rais. I want to advise you mama, kwa heshima na tahadhima, hiyo tabia uachane nayo. Sababu wewe ukiongea mambo ya appointment, did you expect Uhuru Kenyatta to appoint you as a minister? Wewe juzi umeua, CDF umeiba, kiuno unazungusha, heshima hauna, matusi kila mahali. Now, do you expect you to be an example of the Mijikenda leaders you expect in this country? Kwa hivyo mama, tunakuambia kwa heshima na taadhima, tafadhali mambo ya matusi na kukosea viongozi heshima pia wewe wacha. Na kama kiuno ndo inasumbua, mimi kama leader wa viongozi wa vijana Kenya hii, nina vijana Malindi ambao ni mafundi wazuri wa kiuno. Niambie, nitakusaidia. Asante.